juzi Ringtone kapigwa na bodyguard wa Diamond. Inakuaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa presenter Ali, napita nao since day one ndani ya masuala yote ya burudani in the entertainment scene. Nasalia kwa the entertainment PA, and by the way the A is always for amazing. Niko na daktari mgombea wa urais wa kipekee ambaye huwa anakuja kuzungumza masuala ya burudani na masuala ya kisiasa. Daktari Cassypool, mambo vipi? Point of correction babu. Mimi sio mgombea wa rais. Ilikuwa imepita hizo enzi. Mimi ni chawa wa rais. Rudia hiyo kauli kwanza. Niko naye chawa wa rais ambaye anasema kwamba kugombea rais ni kitu ambacho kilipitwa na wakati. Kabisa mwanangu. Chawa wa rais, kazi inakupelekaje? Mungu anasaidia. Tunavuta upepo safi kwa ardhi ambayo imemilikiwa na Rais William Samoei Arap Ruto, rais mcha Mungu, rais mchapakazi, rais wa roho safi, rais ambao siwezi nikiambiwa niseme ushuhuda yake nasema wiki 3 kama mfululizo sisimame. Unazungumza tu kimsifia. Wiki 3 ndugu yangu. Nimesimama tu hivi naongea tu, naziishi wiki ngapi? Hakuna kula kulala kupumzika tu, kazi tu ni kuongea, kunywa maji na kusema tu. Njoo hapa, kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao na nataka unipe kauli yako. Kwanza, kikundi ambacho tumekijua kwa zaidi ya miaka 15, Sauti Sol, kinavunjika. Wewe una yapi kusema kuhusu hiyo? Sasa mbona ikuwe ni habari ya mjini? Kikundi ya miaka 15, kikundi kikubwa zaidi, sijawahi kuona kikundi kama hicho hapa Kenya. Sawa. Na mbona kinatawanyika? Kutawanyika kwa kikundi yoyote, kwa sababu mimi nimefanya muziki kuanzia kitambo. Tulikuwa na kikundi inaitwa Wakimbizi, kuna kikundi ilikuwa inaitwa Kleptomanias, kuna kikundi ambayo ilikuwa inaitwa gani, ambayo ilikuwa ni Kelele Takatifu, MOG. Wote walikuwa ni vikundi, waliisha wakaenda na bado muziki inaendelea, haijaisimama. Nilisema juzi kwa one of the interviews, nilisema kwamba unapoona kuna tabia zinaanza kutokezea, unajua ndo mteremuko wa kuisha ya watu. Number 1, tunaanza, niliona wakifanya kitu inaitwa advertisement, wanaenda ngambo. Nikaona mtu mzima na kipara anaitwa Lusa anacheza na umbwa, nikajua pale ndo kuna shida imeanzia. Kwa sababu mtoto wangu mdogo anaitwa Mulele na anachezanga na chiwawa kwa nyumba. Lakini mkiona mnafanya advertisement na mtu anacheza hello guys, hello we are coming to you, inachanganya shekhe kidogo. Inachanganya kidogo. Alafu ya pili, ninaweza kusema bila kukosa kunenene ya kwamba BN anahisi ni mkubwa sana. Tangu asifiwe na yule mpumbavu anaitwa Diamond, ya kwamba Kenya kuna msanii mkubwa anaitwa BN, nadhani kiburi saa nyingine ndio imemjaa, kaona hafai wale wengine. Cha tatu, naweza kusema ni wanawake. Ukiwa na wana hamjaoa, mnakuwa mbona, kwa sababu kwako rafiki yako kaka atakuja kwako, atatoa viatu labda saa nyingine nanuka, lakini utamstimia, utakaa utamvumilia udhaifu yake kama mwanaume. Lakini kama mtoto wa kike yuko pale, atamwambia atoe viatu apeleke nje, na itakuwa ni dharau kwa mwana. Ni vipi, mbona huyu mwanamke tunakuja ngapa kila siku? Haya, kaka hawezi kuja kwako alale kwa kiti kwa sababu kuna mwanamke kwa hiyo nyumba. Kwanza congratulations, umefanya shemeji anatema mate. Pongezi. Inamaanisha ni mtoto wa kiume. Tunakusifia, wengi hawasi watoto wa kiume huku nje. Wewe sasa tunakusifia, karibu sana. Umesema shemeji anatema mate. Shemeji anatema mate na ameshika mkono mmoja kwa mgongo. Sio jambo la kawaida ndugu yangu. Tunashukuru Mungu. Mashallah. So naweza kuambia ndugu yangu, wanawake ni chanzo cha shida. Wakati wanaume ambao walikuwa wanaishi peke yao wanakuja kwa kufanya kitu. So unapata wanawake wanawaambia, huyu ni mkubwa, wewe ndo unashikilia group, huyu ndo unashikilia group. Na hiyo ndo chanzo ambao mimi nahisi ya kwamba imeleta shida kwa Sauti Sol whatever. But having said that, ni ya kwamba wakishatawanyika wamewachia watu wageni waingie. Kuna Soul generation, watu wadogo wanatoka nyuma, sawa, bye bye, mmetuserve, mmetuentertain, enda na Mungu awajalie na maisha yenu yaongezeke huko mbele kwa maisha uzeeni. Wewe sio wao wa kwanza kutawanyika. Sio wa kwanza kutawanyika, na bado pia Mungu amewasaidia kwa sababu wana talent apart from kuimba. Kama Chimano unaona ni mtu wa makeup artist, anaweza kufanya kazi mzuri kwa makeup artist. Kweli? Mzuri sana kwa makeup artist. Huyu Savara anaweza kuwa ndo gym instructor kwa majim, watampa kazi. Alafu Polycarp aenda afundishe international school watoto kucheza gitaa. Mtu mwenye nadhania ana shida kidogo ni uga wa kipara mrefu, ndo tujue atakuaje. Taimba? Taimba wapi?
Ataimba wapi shehe? Kuna watoto wanakuja wakubwa sana kushinda huyo. Unapata hiyo pointi? So yeye pia ndo na hiyo kiburi yake, ninaweza kuambia leo andika pale ya kwamba Alusa ambao ni BN hata survive. Wacha mbele ya Mwenyezi Mungu. Anyway, nimecheki kuna Vixen kwenye mitandao. Yes. Anasumbua sana kwenye mitandao, anasema Bahati, ngoma tulofanya na wewe imepata zaidi ya milioni 10, lakini bado hujanilipa. Ameongea akasema anampeleka kotini, lakini hatujamuona kijana akizungumza. Wewe una yapi ya kusema? Walikuwa wananiambia nizungumzie hali. Vipi Shiko? Walikuwa wananiambia nizungumzie lakini mimi naweza kusema wacha tuachie Sabato amuongelee Vixen. Tumeenda level nyingine. Sabato anaweza muongelea kwa sababu pia tasnia ya muziki kizidi kuwa kubwa, na hii tasnia na wacha vijana wadogo wanakuja wakina Sabato wachanuzi wakuje ni wajenge waongelee. Kwa sasa hivi kuna watu tunaangalianga, mimi na mshikaji wangu kote tunasema huyu tumuongelee kwa sababu mdogo sana. Huyu tunamwachia Sabato, tumuongelee, tunamwachia YY. Huyu atumuongelee, tunamwachia Akiaji msanii wa serikali. Msanii wa serikali bado yako mkubwa sana. So tunasema kuna vitu mimi na KRG hatuwezi waongelea. Tuache tumwachie tafadhali Vixen aongelewe na Sabato. Kwa hivyo tukiangalia ile level, tunaanza na nani pale juu? KRG au Cassypool? Amna, sasa tuko KRG ni msanii wa serikali, mimi ni chawa wa rais, tuko pale juu. Alafu tukishuka hapa chini tuko na wadogo kama kina Sabato, watu wachanuzi wa maswala ya tuchawa tule tudogo. Tunafanya kazi za mkono. Babu, tukifanya hizo kazi sisi tutafanyaje shekhi? Ndani shekhi. Okay. Virus yetu tumeanza kufika, tunaongelea wasanii ambao ni wakubwa, wenye wana uwezo, na tunawatukosoa kwa sababu uwezo wetu ni ya kukosoa. Hatuwezi kuanza kucheza na watoto wadogo. Tutapakwa kitu inaitwa ifiro. Ifiro kwa lugha Kiluya ni ile ukipika ugali ile kitu nyeusi na kuni, ukipaka ukicheza na mtoto anakupaka. So sisi tumepita hiyo kiwango. Tafuta wale upcoming wachanuzi waongelee hiyo swala. Lakini tukimzungumzia Bahati tu, yes, sababu Bahati ni mkubwa. Za ndani zinasema kwamba eti yeye amelipana hiyo story ingie town. Sawa, kama amelipana ingiane town ni fresh kabisa. Tunashukuru alhamdulillah, afanye kiki asonge, lakini tunamwambia afanye muziki kwa sababu tumeanza revolution ya kimuziki ya kufanya wasanii wa Kenya wapande juu, wafike kiwango ambao, kwa sababu tunamaliza huyu mtu mwenye ni mnyama kubwa anaitwa Omondi. Hiyo ndo kazi tunafanya. Kwa sasa hivi chochote atafanya ni vile nimekuambia ndugu yangu, asipojipanga Bahati vizuri hatutamuongelea. Babu, siku hizi sasa tumesema tunafika kiwango ni hatuwezi, hata kuna pale hatuwezi ongea. Wewe ni online ni mkubwa, tutaongea, utatupata kwa hivi Mungai tunaongea kwa sababu sasa tumefika zile ndogo zile tunawachia kina Sabato waende. Sabato afanye kazi na wale wadogo wale, watafuta wale wadogo upcoming. Babu, naweke heshima bana, KRG ni msanii mkubwa wa serikali. Mimi ni chawa rais. Heavyweight champion. Ma heavyweight. Babu. Okay. Sasa Diamond kafanyaje? Nasikia anamzindua msanii Jumatano. Ama ana jambo jipi ambalo anazindua Jumatano? Simfuatilii Diamond kwa sababu ya usanii ambao yeye anafanya, so tumtaki. Si tumesema juzi nikasema ya kwamba Diamond akikuja afanye show Kenya, akuja nioe. Wacha bana. Babu. Ajaze show. Nioe ya ndani. Wallahi mama yangu anioe. Wacha. Diamond si mwanaume. Mwambie Cassypool amesema akifanya show akuja nioe ya ndani sheikh. Diamond hatutamruhusu afanye show Kenya. Na hapa kabisa tutamruhusu afanye show Kenya. Ati akuja anafanya show. Diamond kafanya, watu wenye wamemuita wote wamepigwa auction, depression inawaua, wajairudisha hela. Diamond kachukua ngoma ya tempo ya Dufla, amefanya Dufla, siku hizi amebaki kufuata KRG na kupiga dasta kwa Guardian Angel. Diamond kachukua Turu Baba Levo, wamechukua ngoma ya Visita, Mapepo wakasample kwa Ngaru. Ukisikiliza vizuri, nenda wewe una masikio ya muziki, wewe ni mwanamuziki, utapata wali sample beat, wakaenda kufanya nini? Wakaweka ya tempo original. Wametengeneza more than 200 million. Wakenya tuna celebrate tu. Diamond mzuri. Yule mpumbavu Harmonize yule kama mfupi kama korosho, tunamcelebrate. Harmonize mzuri, Harmonize wapumbavu wa Kenya ambao wanawaona wasanii wao wanaumia wakienda, wanamcelebrate Diamond kama nani? Babu, inauma, inakera. Tuongelee kuhusu Ringtone. Juzi Ringtone kapigwa
na bodyguard wa Diamond. Tuna celebrate Diamond nani? Diamond nani babu? Sasa watu wanasema huyo Ringtone kapigwa na bodyguard wa Diamond, kapiga ringtone za ndani shehe. Alimpigia wapi? Show ya Rose Muhando. Diamond kami street wasanii. Alifanya Rose Muhando akalipia gharama ambayo kulipia kwa sababu Rose Muhando anasupport wasanii wa Kenya. Rose Muhando kafanya collab na nani? Na Guardian Angel. Rose Muhando kafanya na Mkwabwa. Rose Muhando kafanya collab na nani? Na Ringtone. Uchungu ni ya kwamba siku anafanya miaka yake 20 ya kulaunch ya kwamba ni anniversary yake, ameenda amemchukua Shusho akamweka pale. Acha anafanya nini na launch mpaka Shusho. Sawa, tunakubali Shusho ni mama wetu wa kiroho, tunamcelebrate. Lakini do you know Ringtone alifika pale kwenda kutaka kuingia ndani, wakamwambia tukujui. Salamu na mandevu zake, ndo akakuja kuuliza Ringtone, wewe nani wewe tukujui. Salamu mwenye anajua Ringtone, salamu na mandevu yule Mwarabu yule. Wapatia pointi. Ringtone akasema mimi ni Ringtone, naomba tafadhali niruhusuni niingie, nimekuja kusupport dada yangu. Ati hapana, pigia dada yako simu. Ndio Rose Muhando anakuja kwa mlango, anainua mkono anasema huyu Ringtone jamani mruhusuni. Ringtone akaachiliwa akaingia, alikuwa na jamaa mmoja anaitwa Verse 1 kuingia hivi coffee, wakaambia hapana tuko na huyu. Babu inakera. Inauma. Tafuta Verse 1 umoji. Za nani? Babu, baada ya hiyo haikukawia hapo, wamefika. Rose Muhando akasema basi wasanii wamefika, wacha niwape nafasi waimbe na mimi. Basi kufika akakaribisha Ringtone kuingia kwa stage. DJ wa Diamond akakata ngoma. Ndo mtu anapenda wa Kenya. Haikuishia hapo shehe. Ringtone akasema, Rose Muhando akasema ni sawa, sio lazima niimbe, nitahubiri tu. Kwa sababu leo ni siku ya kuhubiri, nimeimba miaka zangu zote. Na mimi naomba wa Kenya supportini Rose Muhando. Tenda kaangalie. Unapatia point shehe. Amekuja amezalisha tena huku, ameacha mtoto mwingine hapa Mombasa. Tunajua za ndani. Wachana tusiongeze zile zingine, zile zenye tujui ni kama wawili. Muulize, mwambie kama ana shida kuja nitafute, nitamwambia. Za ndani. Yule dada alienda kutafuta Diamond na mtoto kafukuzwa kama chokora. Kwenye series mpya ya Young Rich and Famous, Diamond ameonekana akimkiss mwanamke mwingine. Babu, sisi hatujali na hiyo kukiss kwake na mdomo wake. Sisi tunaongea kuhusu Diamond na upumbavu zake ndo tunaongea. Shekhi. Za ndani babu. Sikiza. Diamond kafanya makosa, Ringtone na Diamond alipigwa. Ringtone mpaka leo hii anakunywa antibiotic. Hapa hiyo ribs imeumia. Ringtone mgonjwa sasa, mtafute. Ringtone mgonjwa shekhe. Ringtone kaenda mgonjwa mshekhe yule mwana. Nikamwambia Ringtone mimi nakuchukia, lakini hii Diamond ameniingia, amenipiga mimba, lazima nimuongelee. Uwezi kufa Ringtone, nitaongelea nani ukikufa? Lazima ukue hai ndo nipate mtu wa kuongelea. Lakini kwa sasa hivi acha upone. Ringtone sasa ni mgonjwa, amepigwa na bodyguard wa Diamond. Tunamcelebrate huyo mtu. Sheke, huyo nani? Diamond nani? Anafanya nini na yeye nani? Nani mkubwa staff? Pumbavu. Baba Levo kazi ni kumfuata bosi wangu kwa bunge. Bosi wako wewe mtoto mpumbavu, wewe diwani unamnyenyekea mtoto mdogo, unamlaani yule mtoto. Mwinjako kazi yake ni kutembea amewekelea ni makalio kama mwanamke ati Mwambino na yuko kwa perole Mwambino. Baba na kifua kubwa kama Mjaluo, tunadhania watu wa Jaluo wana hekima, watamwambia hekima afadhali Duduba kwe hai. Duduba ni mwanaharakati, anamwambia dogo unakosea, huwezi kuweka kipuli kama shoga kwa mguu. Juma Lokole mwenyewe mkosea, huyo ni bibi yake huyo pia wakikikeke hapo hivyo kando. Juma Lokole ni bibi yake? Bibi ya Diamond. Wacha na. Daktari mwenyewe. Inakera shekhe. Sisemi hizi kwa kiki. Na ukienda leo Bongo ukanyage ardhi yao utasema haya mambo yote. Nitasema ye nani babu? Mimi ni chawa rais. Walai? Mimi ni chawa rais shekhe. Naenda next week huko na nitamwambia. Na mimi nimemwambia kama ni mwanaume akuja afanye show dogo, niko hapa nimeketi pale nasubiri. Ukitoa wapi? Pale. Pale. Inauma, inakera shekhe. Tunamsujudu, tunamwimbia. Diamond kakuja amechukua presenter kafira industry ya Kenya babu, na tunamsujudia yule mtu. Akafanya nini? Kachukua presenter. Wapi? Kanajisi muziki na tasnia ya muziki ya Kenya. Babu, mapresenter wanatembea pale hivyo miaka 55 bado wanavaa jeans, wana tight huko chini kwa mguu, na pumbavu imeingia kwa kichwa. Babu, tuko kwa revolution babu. Hii ni nchi ya Kenya. Hii ni awamu wa William Samoei Ruto babu, hatuchezi. Tunakuweka wewe ni mpumbavu, tunakuchambua babu. Tunakwambia kama ni mwanaume akuja fanye show, niko pale. Uko wapi? Pale nimeketi.
Nimekuwa nikipiga story na Daktari Cassypool. Zungumza na mashabiki zako bana. Siku hizi natembea mitaani naambia msalimie daktari. Msalimie daktari. Salamu zimuende daktari. Mashabiki nawaambia hivi. Tumeanza harakati ya kudeal na mtu anaitwa Omondi. Amekosea heshima wa Kenya. Amekosea heshima tasnia ya muziki ya Kenya. Amekosea heshima mafans wa Kenya. Ameua tasnia. Supportini mama yetu wa kiroho Rose Mwando na roho yenu yote. Supportini King Kiba. Siku hizi kuna mahaba. Na muombe Ringtone. Sheikh Ringtone muombeni dua toka hospitali kaumizwa na bodyguard. Hospitali gani? Babu yuko hospitali, mpigie simu. Okay. Sitaki tumpoteze Sheikh, nitaongelea nani Sheikh akienda ule. Wasanii huku mjini wanatuonyesha hela. Mara screenshot za bank account. Yes. Mamilioni. Baada ya Sonko kufanya ile challenge fulani, niliona wasanii wameanza. Na wasanii wana hela. Unajua Sonko ka provoke wasanii. Na wasanii ambao ni wapumbavu. Mimi Sonko kanitia hela. Nilishavuta. Ngapi hivi? Hata baada ya interview nakupa hela. Acha bana. Nakupa beo Sheikh, nakupa uweke hela kwa mfuko. Kaniambia njoo Cassypool, njoo. Kaposti TikTok, njoo kujia hela. Nikaenda nikachukua dola in terms of dollars nikagawa. Sasa ule tunasema na hela. Ule na mabuildings. Lakini wale wasanii wapumbavu wenye wamekuwa kiposti, wanaposti nini babu? Wanaposti nini? Wanaenda kuchukua mashine ya photocopy, wanaweka photocopy. Babu nikuulize hela gani wale wapumbavu wanayo? Mbona tunatupostia gari una hela Sheikh? Tuambie hii jengo hii. Unaiona hapa ni yako. Utajua una hela. Hiyo ninafanya wanaingia depression, wanakufa. Kwa sababu wamefanya vipindi, wanataka kuenda, wanaenda ndio wanakubalika. Fulani ana hela, fulani ana hela, lakini hawana hela, wanaisha kuchangiwa bakuli. Kwa hiyo Omondi ana hela. Atoe wapi Sheikh? Miaka 15 kwenye game. Babu ukitaka kujua mtu ana hela, angalia ngozi babu. Ngozi ya Omondi na hela kweli Sheikh? Angalia walking style yake ni ya hela kweli Sheikh? Kwani ngozi inafaa? Angalia nywele yake ni ya hela kweli babu? Hela babu, hela. Unajua hela inatoa ngozi kama wewe ni mweusi na shine babu. Kama wewe hivi. Sheikh, nakuona. Mashallah. Mungu anipe nini? Mungu anipe nini, ameshanipa. Babu nakuuliza. Omondi ukimwangalia ile ngozi na hela? Hebu niambie wewe. Wale wana hela wapumbavu tu. Washenzi wapumbavu. Imefanya industry imeisha babu. Tuliongea juzi nikamwambia mshikaji wangu Kotia, nikamwambia Kotia, Churchill alienda na comedy. Iliisha babu. Ndio unaona hakuna siku hizi stand up comedy. Kwa sababu mwenye kwa ameshika tasnia ya comedy nani? Ni Churchill. Na kwa anajipigia kifua, tuwezi fanya bila, tunaweza fanya bila Churchill. Basi Churchill ametoka basi. Simfanye basi. Na wengi walikuwa wanaonyesha hela zao ni comedians. Babu, Churchill katoka, simfanye. Simfanye babu. Ndio maana industry sasa inaonyesha comedy stand up comedy yoyote yenye inaendelea. Hamna. Kwa sababu walimtusi paka Churchill wale madogo. Wakadhani wanaweza kufanya bila Churchill. So leo hii wamewashiliwa, wamekuwa mbwa koko, si wafanye. Hawana adabu na hiyo upuzi ndio inafanya wanafanya kiki. Sasa wameishiwa na kiki kwa sababu watoto wadogo wanakuja nyuma. Wewe Eric atafanya nini kama sio kupaka unga? Comedy imeisha siku hizi. Akupaka unga unachekesha nani? Paka ameanza kuwa mwanaharakati atakwenda kupeana unga. Tunataka kunishika, umetumwa na Ruto. Babu aache na rais wetu babu. Yeye ni mtu mdogo sana, yeye ni mtoto mdogo mwenye anaenda kuruka na watoto wadogo kwa maji. Anaongelea kuhusu rais wetu. Eric anatumiwa na nani? Babu. Eric ni mtoto mdogo, asiyeongea kuhusu jina Ruto kwa mdomo wake. Akiongea kuhusu Ruto tunampasua mdomo babu. Wewe unaenda kupata watu wanaruka kwa maji chubuli unaenda kuongea kuhusu Ruto wewe namna gani? Uachana hao wengine wote. Juzi umeona industry ya gospel imeanguka pia. Gospel was the big thing. Kumbe mwenye kusaidia gospel kwa nani? Kevin Mlei. Acha. Mbele ya Mwenyezi Mungu. Gospel artists wako wanafanya kazi kuchao bila kulala kwa sababu wanataka kupata award. Bas Kevin akajitoa. Basi gospel. Sasa imebaki, sasa imeanza kukua ni group. Hii group. Wasanii ambao wako na Kenya tunawajua, Pesa Kenya tunawajua, Calligraph na hela. Juzi nimempigia simu, tumekuwa tukiongea, ako mjengoni anatengeneza kitu mzima kabisa. Na Kali yako sawa, usinitajie huyo mimi simjui. Calligraph wako sawa. Unapatiwa pointi? Juzi nimekuwa na DJ Mo kwa mjengo. Nyumba imesimama, nyumba tuna launch very soon. Ana hela.
Hao wengine wako wapi? Mbona tuwaoneshi nyumba zao? Ni magari tuna hela. Mimi nimekuwa kwa DJ Mo mjengoni, tumesimama hivi upepo natupiga, anasema fundi weka basi ile ninataka unyooshe pale, weka babu, hiyo ndo hela. Unaona DJ Mo anapiga mdomo kwa mimi na hela, mimi naenda hapa. You are stupid, I can buy you this, I can buy you this. Mtoto mpumbavu Mjaluo huyo, mpumbavu kabisa, mwambie waache ujinga zile za Kijaluo wanafanya pale kwenye wanachanganya watoto wadogo. Ati tuna hela, ati I can buy you. Wapumbavu wawili wanapigiana simu, washenzi wawili. Waache tabia za kijinga hizo babu. Waache kusimamisha watoto vichwa tu, fulani ana hela na fulani. Wale wana hela. Ni wapumbavu wawili wamekutana, wanarushiana maneno, wanatafuta kiki watembee. Kiki lishaisha. Wameshafunikwa, watoto wadogo wanakuja nyuma yao. Waende nyumbani. Kuna msanii pia anaitwa Jaguar alisema ana hela, yani hata kumliko mtu yote hapa nchini Kenya, msanii yote hapa nchini Kenya. Akakwambia wewe sasa uende gym. Kwanza kauli ya Jaguar kuandika hiyo kitu, Jaguar sio mke wangu aniambie niende gym kwa vile mimi silali na Jaguar. Atoa hiyo kauli kabisa. Mke wangu ndo ameruhusiwa kuniambia niende gym. Number 1. Number 2. Jaguar na hasira kwa sababu nilisema kuhusu pesa zake, atakangi pesa zake zisikike. Na juzi nimemwambia jitayarisha kwa vile analipua pia scandal, anajenga mall. Yojenga mall sasa hivi. Wewe Cassypool anaenda kuongea vitu zangu nini kwa media nini? Tunamwambia, tunajua una hela. Lakini yule ana hela, lakini pia mimi hajui, mimi sio rafiki yake. Mimi rafiki ya Ruto. Mimi ni rafiki ya Ruto. Na namdefend kwa sababu ni wa Ruto, lakini ana hela shekhe. Tuongea. Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA. That is for amazing, and I'll see you guys in the next video.